Jina langu naitwa Ahmed Salum, msemaji wa Singida nzima. Kuna watu hawanielewi. Afisa habari na mawasiliano Singida nzima. Kabla ya kuwa afisa habari na mawasiliano Singida nzima, mimi nilikuwa bodaboda. Ifike mahali sisi bodaboda mtuhurumie. Sisi madereva bajaji mtuhurumie. Mtuzingatie, ikumbukwe kwamba nyuma yetu wako watu ambao wanatutegemea ili maisha ya kawaida yaendelee na waweze kupata riziki ya kila siku. Sasa kitu kinachonistaajabisha, unakuta hususan kwa kipindi hiki cha sikukuu, unakuta kakamatwa dereva bajaji au dereva bodaboda anang'ang'aniwa atoe sijui 20,000 sijui 30,000 ili asamehewe, wakati mwingine kwa kosa ambalo halipo la kusingiziwa au kwa kusingiziwa kwamba amekiuka utaratibu anapaswa alipe ili asamehewe. Hicho ni kitu ambacho huwa kinanistaajabisha sana hususan ni kipindi hiki cha sikukuu. Unakuta bodaboda mwenyewe huyo au dereva bajaji mwenyewe, ili nifikishe hiyo 30,000 ni mpaka nipakie abiria 30. Abiria yenye kuwapata ili nifikishe hicho kiwango ni changamoto. Unamkuta dereva bajaji kajidunduliza vimia 500, inafika jioni ana 25,000, alafu anang'ang'aniwa eti atoe 40,000 ili asamehewe aachiwe aendelee. Hichi ni kitu cha ajabu sana. Wakati huo kuna wale ambao kwa kiasi fulani Mungu kawabariki kiuchumi, wako vizuri, wana usafiri wao tu mzuri, wana majina makubwa, kiuchumi wako vizuri, ni watu maarufu. Wakati mwingine wanafanya makosa makusudi, ila kwa sababu ni watu maarufu na wanafahamika na wana nguvu kiuchumi, wanaachiliwa. Lakini ninapokuja kukamatwa mimi dereva bodaboda au bajaji ambaye nimejidunduliza vimia 500 VF 1,000 mpaka inafika jioni ndio kwanza nne 17,000 mfukoni, alafu naambiwa ni 12,000 ili nisamewe. Ifike mahali mtukumbuke, mtuzingatie, mjue kuna watu nyuma yetu ambao ili sisi wao waweze kula na kupata riziki za kawaida ni lazima sisi tupambane. Lakini kaeni mkijua yako maisha baada ya haya. Wewe kama utatumia nafasi ulionayo kutukandamiza sisi madereva bajaji na madereva bodaboda, ikumbuke kwamba yako maisha baada, na Mungu anakuona. Asanteni sana.